I don't want peace. Okay. I want problems always. Okay, okay. Okay, okay, okay. Hey! Okay, okay, okay. Sawa. Okay, wacha nakupigia. Ngoja kwanza kijana, kwani kuna haraka gani? Unaona niko kwa simu, unasema nini? Baba, sema haraka. Baba ashaongea. Baba ameongea saa tu kuna haraka. Baba ya nani? Kuna afisa ujui baba. Baba si mmoja Kenya. Mimi naitwa Exodus. Na mimi naitwa Batua. Shida ni? Tulikuwa tumekuja hapa. Kuomba kama unaweza ukatusaidia na Teargas moja. Hakuna haja tu. Tungoje mpaka kesho iti ndio manamano ndio mrushe Teargas. Kama unaweza tusaidia tunayo tuende kwa nyumba tuende tutumie kama ubani. Confused generation. Nasikia akili yangu, nasikia vitu zangu ama ni mnasema niwapatie Teargas. Tunataka Teargas moja. Tuende tuanze kuzoea mapema at least before kesho ifike. So mliambiwa askari anatembea na Teargas. Wakati askari yao hata fundi utembea na nyundo iko na nyundo ya unaweza kosa au utembea na vitu zako za kazi ni moja tu kuna tunataka niko na swali nilisema hii Kenya watu wanacheza na kama nyinyi ndio wale vijana wawili nilisikia kutoka Madhari. Wakati sasa hapo ndo nakosea ni maybe wewe ndio umetoka Madhari sikujia Teargas sasa maneno ya Madhari sasa sijui unatoka baba ashasema alafu hii Teargas tunataka kwenda kufanyia nini sikutumia kwa nyumba kama ubani kesho mkirusha tushazoea. So nyinyi kesho mnataka kwenda maandamano? Okay, hata kama tujaenda. Unajua kama umebaki kwa nyumba na baba amesema wewe bado ni jangili. Wewe tu ni jangili. Wewe uende kwa barabara. Baba akisema amesema. Juu mlisema mmeshukisha unga na nilienda supermarket sijaona hiyo unga imepandishwa imeshukishwa tu kwa mtandao. Sasa na hiyo unga itashukaje kama mnaenda maandamano? Si ndio ishuke. Ndio ishuke. Sasa mkienda maandamano si ndio unga itapanda? Ipande aje na tunaandamana. Friend. Hiyo time yenye unaenda nayo maandamano. Si afadhali uende ulime shamba? Hey, baba akiongea. Hata nyinyi mnatuambianga tuende tulime na nyinyi mlime. Sisi tunafanya kazi ya kuwalinda. Sisi pia tunafanya kazi ya kuandamana. At least nyinyi mkule pia. Si hata unga ikipanda simetupandia tu wote. Unajua kiendelea hivi. Kuna place nitawapeleka. Itakuwa poa. Sisi utakuwa umetusaidia sana. Tunateseka sana. Huku nje tunateseka sana hata tujakula siku tatu. Kama unaweza tupeleka huko unaweza fanya vizuri sana. Kwanza ni wapi? Hebu fanyeni hivi. Tokeni hapa. Sitaki kusikia. Sio tunataka Teargas. Yeri tutoka na Teargas. Hizo vitu zinanunuliwa na pesa zetu. Yeri tushike. Sio ni pesa yetu. Kuna nyumba hadi kitu tunatoanga ushuru. Patia Teargas. Pesa yenu. Yes, ni pesa yetu. Unanunua moja ni pesa ngapi? Si hatujui nyinyi ndio mnapata pesa. Sasa ni pesa yako namna gani na hata hujui pesa ya kununua nayo Teargas. Afisa tupatie Teargas. Sisi tunataka Teargas. Baba alishasema kesho tuko kwa barabara. Tunataka kama utaki nisikuongeleshe hii street. Unajua unaishi karibu na sisi. Kama utaki nikuongeleshe utunyime. Sisi ni manduku. Msichukue sisi karao kama maadui zenu. Sisi ni manduku. Tunajua lakini mambo ya maandamano usioni kama hivi. Afisa tu. Kenya tuwezi ishi kama sisi. Sisi ndio tumechagua kuandamana. Sini sida yetu. Na ukienda kuumia huko? Kwani tunaenda kuumia? Wewe unatuombea vibaya. Wewe kwani wewe ndio unataka kutumiza? Kama unataka kutumiza utuambie. Mapema tujue. Mimi sasa sijinda. Utushike ama utupe basi kama tupatie Teargas. Tushike ama utupe Teargas. Tupotezea wakati tafadhali. Tushike ama tupatie Teargas. Si hatutoki hapa bila Teargas. Nataka niende na nyinyi sasa hivi. Unaweza tusaidia sana. Tupeleke Kilimani. Leo kuna wanapika chakula poa. Tupeleke Kayole. Tupeleke sehemu zingine za ujinga. Tupeleke Kilimani. Afisa kwanza tuambie unatupeleka sehemu gani? Na wapeleka nini? Wapi? Tupeleke Kilimani. Na wapeleka Kayole. Kayole tuwe. Tupeleke twende Kayole. Twende Kayole. Tupeleke Kilimani. Unaweza mtaka kuchukua. Twende tupeleke Kilimani. Kuna ya serikali. Siwezi kula na beba kwa mkono ya serikali. Twende tuteseke hapa hivi hapa peleka tena kwa mkono. Tupeleke Kilimani. Tupeleke hivi hapa. Afisa, tupeleke. Afisa.